mekaniki siku hizi. Ijumaa nasalia wapi? Na Ijumaa sija kuona. Ah mimi na swali shehe, sema kuna muda. Kuna muda napokuwa labda kutokana na shughuli zangu kama napofahamu. Najua. Kwa hiyo inategemeana, najua ni saa nyingine ya kwa nimezunguka zunguka kama kwa mfano kama rejuzi nimeswalia ile msikiti wa Uhuru pale. Alafu speech na kuona kishavu kina ndoa haimtupi mtu. Yanafanya kama nyimbo ya Mbosso ninatafutwa. Nilipote hadi hapa hivi maskani uone kani kabisa. Watu nakutafuta kwa tochi hivi. Hapana shehe, sema tu. Swajua ni kutafutaji, afu napokuwa shakuwa na familia. Lazima upambane hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kweli. Kwa hiyo nimepambana tu shehe. Kwa mtihani, kwa kukubali na vitu vingi. Kuoa kuvumiliana. Kuoa unakutana na mazaruba mengi. Ukioa ndio unapata mademu. Na demu akiolewa mabwana anajitokeza hivi. Yaani shetani ana nguvu. Mamangu mwanamke. Sasa shehe umeoa tu siku 3 ushaanza kukurupuka mara uko huku mara uko huku mara uko kule. Unamwacha mkeo mwanamke unamwacha ndani peke yake hata furahi ndoa yake kweli shehe. Mkeo kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani aache kuvaa yale mavazi yake. Mkeo shaka kajaliwa shaka mkeo. Mkeo ipo kama Google, nyama zote zipo, nini zipo. Yaani vitu vipo. Short chases kifupi fulani. Mashallah wao umechagua. Yaani ule mkeo kwanza yani si ule kuna mke mwingine hata ukifuatana naye unaambia tangulia kwanza mimi nitakuja. Lakini ule hata ukifuatana naye kidogo mashallah. Mashallah. Ah, sio na maneno sana. Mke wana mitego. Kwa sisi nguvu zetu sio za kupepea. Nguvu zetu sisi original G. Sio mpaka twende Kongo wala twende China. Sisi tuna dribble wakati wote yani. Ukiona vitu kama vile sisi tumeshaharibikiwa tuko hoi hai. Mbona mke wangu anajistiri anavaa vizuri? Yaani unamaanisha mavazi yapi tena shehe wangu? Tuacheni nayo. Maana unaweza kujikuta unampigia mbuzi gitaa, unatwanga maji kwenye kinu mshahara kumambavu. Tunakuja kwenye main point. Mkeo nilivyomkuta na ule mshikaji. Mshikaji. Tulia, usinyang'anye kopo kabla sijafika chooni. Yule mshikaji namjua mimi A to Z in and out. Kudadeki zangu. In and out yule mshikaji. Hajawahi kutongoza demu akamkosa. Nikamwona kasimama na shemeji nikasema toba ilahi. Nikasema astaghfirullahi mara ya karibu mara 500. Unasema? Nisikilize kwanza usinyang'anye kopo unasema vipi? Mimi hichi kibuyu akibakiki na mbegu juu. Mimi mtoto wa Kiislamu mimi nikilipata nalifikisha kama ilivyo. Sijakuelewa. Mbona mke wangu mimi nikaenda kaenda kuchukua bidhaa kwa ajili ya kutengeneza futari. Sasa wananiambia umemkuta na mshikaji gani? Sijapepesa macho, sijapepesa nini. Niko kujisimega yenyewe, hii kesi nainunua. Ugomvi mimi naununua. Niko tayari kusutwa, niko tayari kupelekwa wapi, mimi najitolea muhanga. Mimi ni kama Palestina. Is it okay? Itikia yes. Unajua shehe wangu, wewe nikwambie kitu. Unajua hii ni ndoa shehe. Eh. Alafu kitu unachokuona unapeleka ripoti sehemu. Lazima wewe una uhakika nacho. Usiongee tu kama kuongea fumshe siku inatokea kutokea shehe wangu alafu baadaye nakuja kulalama fumshe siku mwanzilishi ni wewe. Yaani ukiambua kitu fanya nini? Fanya utaratibu. Unavokataa alafu baadaye uje kunipigia kelele. Sasa bila blaza ilikuwa je ulijuaje juaje? Na kwamba nilijuaje juaje? Jipange. Basi sawa shehe wangu, mimi nakuelewa. Lakini mimi namwamini mke wangu, namwamini sana. Alikwambia anajistiri na kuswali na swali. Mke wangu ana swali ndani. Mimi nakwambia unasema mkeo unamwamini sawa. Tuachane naye. Mimi naondoka. Basi sawa shehe, karibu msalimie mkeo. Haina shida. Una buku 10. Kaka kidogo nyumbani akapotea. Au achana naye. Chukua. Fresh. Twakuomba ewe Mola. Kama hukipenda hicho, vyumba viko vingi hapa kama treni. Hapo naishi damu tare.
Dada tunapokuambia ni dalali wa kimataifa, dalali wa kimataifa kweli. Wewe unaitwa Masa? Ndio. Hata hapo tulimpangisha Masa Maipaja. Nikampangisha mmoja Masa Maipaja. Mimi dalali wa kimataifa. Mimi nishampangisha mtu chini ya bahari. Akaniuliza wewe ndo mtamba dalali, mimi nitaenda kuishi vipi? Nikamwambia humu kuna nguvu hawa binadamu wenzio utaishi nao. Mimi nimempangisha mtu mpaka juu ya mawingu mbinguni huko. Kitaishi vipi? Nikamwambia utagonga tano na malaika. Karibu dada. Mimi unapotiona hapa. Mimi nishampangisha mpaka mtu matreni ali. Anaenda Kigoma narudi mpangaji wa kudumu. Unalala njozi zako sawa na kimbirwa na nyoka. Njozi hizi zikija wewe mda wote unalizwa keki, baiti baiti. So, unaenda kupangishwa nyumba, unaota ndoto unagongwa na nyoka, mara unamezwa na mamba, umeonda katika nyumba kupanga, umeenda kuliwa. Cheki mchumba huu. Huu kontena. Haja zako zote unamaliza humu. Nyumba nyingine ukienda wapangaji hawaeleweki. Kwanza nyumba hii mimi sitaki kumpangisha mpangaji eti sija anachoma vitumbua wakachomane kwao. Hapo wanapanga maprofesa, madokta, watu wenye ma PhD, mtu anafanya kazi benki. Sio maswala ya kutumiana hela, sio jitu naenda kufuatana mpangaji na kufuatilia. Unakaa hapo una mpangaji anakula ugoro anakunywa mataputapu hajapanga hapa. Ever never forget it. Mpangaji wa hapa anatakiwa awe educated kama wewe Masa. Ndio maana kodi yake mimi nataka tisikuwekee kubwa sana. Kwa hiyo hapo utaratibu wako ukoje? Hapa kodi kwa mwezi kama tulivyozungumza ni shilingi 2000. Udaiba. Kwa hiyo hapa tinapokea kodi ya miezi 6. Ela hapo hiyo ya udalali ni nyingi sana. Wewe kupunguza pesa. Sasa mama. Unajua binadamu tunasema mtu akingolewa meno hawezi kuitwa mtu tena, anaitwa kibogoyo. Maswala ya kupunguza punguza utakuja kunipunguza paka leo mwezi wenyewe wa Ramadhani. Mimi mwenyewe hela naichukua kwa sababu ya kwenda kuwafutulisha watu. Sichukui kwa sababu mimi natamani udalali. Naenda kuwafutulisha watu. Kuna watu hawajafutulu. Kuwa na imani bwana. Masa, wewe mwanamke mzuri bwana. Wewe mzuri bwana. Tishi hivi sana bwana. Kwa hiyo mimi nitakulipa 100,000 hela yako ya udalali. Na hakikisha vile vitu ambavyo umeniambia vipo. Umeme, maji. Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Yaani kwa ombi lako hapa tunazungumzia maombi na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana. Kwa sababu ya ombi lako imezina mbui. Yaani hapo ni sawa sawa na nzi kufia kwenye kidonda bwana. Chizi ya chabui jalala. Wewe timalizane mambo yaishi. Kama vipi mimi tusogee mbele kama unaenda kutoa timalizane. Basi wewe tangulia mdodo mdodo. Tikamalizane. Kwenda motoni kwa vitu vitamu kama vile. Yani sio tatizo, hata shetani hakulaumu, hata malaika hakulaumu. Yani ule mtoto hata akiishiwa kodi mimi nampigia mwenye nyumba, bwana, nyumba yako haijapata mteja, kuwa mvumilivu. Yule akaya hata mwaka mzima. Yani nyuma kama maji ya kandoro yanavyocheza, ya mara yanahamia huku, mara yanahamia huku. Mungu fundi jamani. Uzinifu pia kwa vijana umetawala. Halo. Salamu alaikum. Alaikum salamu kaifa. Kupoa? Nikupoa siye. Safi tu, ya nimekumisi tu. Nimekumisi pia. Vipi tunaweza kuonana hapa? Yangeange wewe. Yange. Sasa hivi? Ndiyo mdao. Sasa hivi wana chio saa. Mwajua tupu kwenye mwezi wenye, tupu kwenye mwezi Ramadhani. Sasa kuja sasa hivi hapo mchana, sasa hivi kwana. Ok, sawa. Kwa hiyo tunafanya aje? Sasa hivi fanya kitu kimoja. Wewe hapa nabidi tuonane baadaye. Kwa nabidi hapo kama vipi unaaga unaenda tayari. Tumeona tunamalizana usiku mda huo huo.
tunaua. Sasa hivi ni ayucho. Ndio saa ngapi na kwa jana? Siku. Basi sawa, naomba kufanya. Ah, zingatia sasa. Ah, sawa, sijali. Ya Ramawani, ya